Na leo tumeweza kukutana muda huu. Jambo tunalotaka kulizungumza la kwanza ni kutoa mrejesho wa ziara ambazo tumeendelea kuzifanya katika mikoa mbalimbali, lakini katika wilaya mbalimbali ndani ya taifa letu. Kama ambavyo ziara ambazo tumeendelea kuzifanya katika mikoa mbalimbali, lakini katika wilaya mbalimbali ndani ya taifa letu. Kama ambavyo mnafahamu, baadhi yenu tumekuwa tukiambatana kwenye ziara kwa ajili ya tawi, mashina, kuongea na mabalozi, viongozi wetu wa kata, wilaya pamoja na mikoa. Kazi ambayo tumeifanya vizuri na tumejiridhisha pasi na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi kiko vizuri sana kwa Watanzania na kinafanya kazi njema sana. Na wananchi wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana kwa ushahidi mmeona namna wananchi wanajitokeza katika mikutano yetu kuweza kusikiliza hoja, kusikiliza sera, lakini kuleta changamoto ambazo zipo katika maeneo yao, na sisi kama chama ambacho kinaisimamia serikali tumekuwa tukitatua changamoto hizo na kuweza kutafuta majawabu. Lakini pia tumefanya ziara katika mikoa 12 na tumetembelea wilaya zaidi ya 41 mpaka siku ya leo ninapozungumza. Na hii inathibitisha kwamba ni chama ambacho kimepewa dhamana ya kuongoza nchi. Hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa sauti ya Watanzania, hasa katika changamoto ambazo zipo. Na kwa nini tumeamua kutembelea mikoa hiyo na wilaya hizo? Wajibu wetu kama chama ni kufika kila sehemu. Kwa hiyo unaweza ukatizama kwamba kila mkoa tuliotembelea, tumetembelea wilaya 3 mpaka 4. Jambo ambalo linapeleka ujumbe kwa wananchi moja kwa moja, tofauti na wenzetu wanavyofanya mikutano maeneo ya mjini tu kwa ajili ya kutafuta cloud ya watu. Lakini sisi kila tunakopita tunakutana na idadi kubwa ya wananchi, tunawasikiliza na kutatua changamoto hizo. Lakini tumie fursa hii katika maeneo ambayo tumepita katika mikoa na wilaya, tunampongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika mikoa, katika wilaya, katika kata na maeneo ya vijijini. Na waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi, kwa sababu kila tunapokwenda tumekuwa pia tukikagua miradi ya maendeleo, kuangalia fedha zilizoshushwa na kazi ambazo zimefanyika. Kwa kweli taifa letu limepiga hatua kubwa katika sekta zote ambazo tumefanya utembeleaji wa miradi hiyo. Lakini jambo la tatu, katika ziara tulikuwa tunafanya mikutano ya hadhara ambayo inabeba changamoto za wananchi. Tunawasikiliza wananchi wetu, ushauri wao, maoni yao na changamoto ambazo zipo, kwa kuweza kutafuta majawabu ambayo yanaweza kuleta unafuu katika mazingira yao. Hivyo tunampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa nini? Kwanza kwa kushusha fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Watanzania wanachohitaji ni huduma za afya, huduma za maji, huduma za elimu, miundombinu ya barabara, masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi, ambayo kwa asilimia kubwa serikali imebeba jukumu kubwa la kuhakikisha haya yote yanakwenda katika sura ambayo ni sahihi zaidi. Sasa jambo la pili ambalo nimewaita waandishi wa habari ni kuwajulisha mambo kadhaa ambayo natamani tuyazungumze. Jambo la kwanza, tunakutana leo kuzungumza jambo muhimu ambalo linagusa mustakabali wa taifa letu. Linagusa maisha yetu kwa maana ya Watanzania, lakini ni jambo ambalo sisi kama Watanzania tunaamini kwamba umoja wa taifa letu ndio jambo la msingi. Sasa Chama cha Mapinduzi kimepata taarifa za kuaminika kwamba wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamefanya vikao vya siri kuhamasisha vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu. Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu kwa kutumia maandamano ambao wanayaratibu. Sasa sisi kama chama tunapenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba wajibu wetu kama Watanzania ni kulinda taifa letu. Amani yetu ndio uhuru wetu. Tusiruhusu itikadi za vyama au makundi ya harakati yakachochea vurugu na kuharibu taswira njema
ya taifa letu. Sasa taarifa hizi ni taarifa za kuaminika, na mmewasikia katika majukwaa ya kisiasa wakizungumza wakisema kwamba watakwenda kuabudu na mambo mengi yataharibika. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha Tanzania inakuwa salama. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukieleza katika mikutano yetu ambayo tumeifanya huko mikoani, vijana na wananchi wa nchi hii tuna dhima kubwa ya kuhakikisha tunakuwa na taifa lenye utulivu na amani na mshikamano kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sote kwa pamoja, huu ni wajibu wetu. Lakini pia wapo Watanzania wenzetu ambao wapo nje ya nchi na wengine wamekana uraia wa nchi yetu, wanachochea vurugu ili nchi yetu isiweze kutawalika. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hususan vijana, ninapenda kutumia wasaa huu, ni wakati wa kuunganisha nguvu zetu, kukataa vurugu ili tuweze kuilinda nchi yetu. Vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani tusivikubali hata kwa dakika moja. Lakini ninachotaka kusema kingine, tusimame imara kulinda uhuru wetu kwa nguvu zetu zote. Tumuunge mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kuunganisha nguvu za Watanzania ili kupata taifa moja lenye upendo, mshikamano na maendeleo ya kweli, kwa kuzingatia kwamba tuna vipaumbele vya kuvitekeleza ikiwemo ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 mpaka 30, lakini dira ya miaka 50, dira yetu ya taifa. Sasa ili tufikie hayo malengo ni lazima nchi iwe na utulivu. Kwa nitoe rai na niwaombe Watanzania na vijana tulinde nchi yetu. Lakini tumie fursa hii kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuwa macho ili kuhakikisha tunakuwepo na ulinzi wa kutosha wa raia na mali zao na ulinzi wa mipaka yetu. Wenzetu wa vyombo wanafanya kazi nzuri na wajibu wao ni kulinda taifa letu, hivyo kazi hiyo waifanye kwa ukamilifu wake ili taifa letu lizidi kuwa na utulivu. Lakini tumie fursa hii kuwaeleza wananchi na vijana tuwe macho kulinda taifa letu. Tutoe taarifa mara moja kwa vyombo vya ulinzi na usalama tukiona kuna dalili au viashiria vya uvunjifu wa amani, kwa sababu kama nilivyosema awali, bila amani hakuna maendeleo. Hilo ni jambo ambalo nilipenda kulielezea kwa upana wake. Lakini jambo lingine, juzi kulikuwa na bajeti ya bunge ambayo imesomwa na waziri wa fedha kwa maana ya majumuisho yote ya bajeti, na bajeti ya 26-27 ni zaidi ya trilioni 62. Sasa mnaweza mkaona ni tofauti na miaka mingine kwamba serikali imeamua kupiga hatua kubwa ya kuweza kutumia fedha zetu za ndani kwa asilimia kubwa zaidi ya 75%. Tunampongeza Mheshimiwa Spika kupitisha bajeti hii ambayo itakwenda kuleta tafsiri nzuri ya maendeleo katika kipindi cha mwaka huu wa fedha ambao bunge limeidhinisha na kuipitisha hiyo bajeti. Lakini jambo la tatu nalopenda kuzungumza kwetu na kwenu waandishi wa habari, amani ya nchi yetu na utulivu ndio maendeleo yetu, na nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi. Bila amani hata humu ndani tusingekaa, bila utulivu hizi kamera zisingekuwepo, bila nchi kuwa na misingi ya amani pengine tusingekuwa tunazungumza. Sasa ni wajibu wetu kila mmoja, kila Mtanzania kuhakikisha tunalinda amani na utulivu. Lakini la pili, tuipende nchi yetu. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Kwa hiyo Watanzania watambue kwamba Tanzania hii hatuna ardhi nyingine. Mungu ametupa ardhi hii, mwenye wajibu wa kuilinda ardhi hii ni Mtanzania mwenyewe. Hakuna mgeni ataipenda nchi yetu au mwanaharakati ataipenda Tanzania tofauti na sisi Watanzania wenyewe. Hivyo kama chama tunaomba Watanzania na makundi yote tushikamane, au ndugu yake yoyote anapata shida katika vurugu za maandamano. Wanaopata shida ni watu wa kawaida na wengine ambao hawahusiki hata na mambo ya siasa. Sasa nitoe rai kwa wanasiasa, tuhubiri upendo, umoja, haki na mshikamano. Tusihubiri uvunjifu wa amani, kwa sababu amani inapotoweka vurugu ni kubwa. Kwa hiyo maandamano yenye viashiria vya uvunjifu wa amani tuyakatae, kama haya ambayo wenzetu wa Chadema wanataka kuyafanya. Na jambo lingine, nitoe wito kwamba vijana na Watanzania tuandamane kutafuta fedha, tuandamane kujenga uchumi, tuandamane kufanya biashara. Kama ni bodaboda, andamana kuendesha bodaboda. Kama ni mkulima, andamana kulima. Pata uchumi, peleka nyumbani, lea familia yako, wakufurahie baba, kwamba tuna baba bora ambaye anatutunza vizuri.
lakini kufanya maandamano ambayo yataleta shida kwenye familia, yataleta shida kwenye taifa, maana yake hapa kuna Watanzania ambao hatuwatendei haki. Lakini maandamano yanapotokea ya uvunjifu wa amani, madhara yake kuja kuyarekebisha ni makubwa sana. Hivyo niwaombe sana na waandishi wa habari, ujumbe huu ufike kwamba tunahitaji Tanzania yenye utulivu, Tanzania yenye ujenzi wa hoja, Tanzania yenye umoja, yenye upendo, yenye mshikamano, ili shughuli ziweze kufanyika. Lakini mara zote nimekuwa nikisema na leo nitarudia tena kwamba wanaohamasisha fujo hata familia zao hazipo hapa, na wapo baadhi ya viongozi, na nyinyi mnafahamu, Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume walikemea mambo ya ubaguzi, na walisema kwamba dhambi ya ubaguzi ni kama kula nyama ya mtu, kwamba hutaacha. Sasa nitoe wito na kuwaomba Watanzania wote tusikubali, tusibaguane kwa dini zetu, tusibaguane kwa kabila zetu, tusibaguane kwa kanda zetu, lakini sisi hakutakuwa ubaguzi. Tunatamani kuona leo tuna nchi ambayo Mkristo anaweza kamuoa Muislamu wakatengeneza familia. Mtu wa kutoka kusini ataenda kaskazini, atapata mke, watatengeneza familia. Kabila fulani na kabila fulani wataoana, watatengeneza familia. Sasa tukiruhusu hapa katikati wanasiasa hawa ambao hawana hoja, ambao wanaegemea katika upande wa kuligawa taifa, tukawaruhusu, tutapoteza nchi. Na ili tuweze kuwa na nchi imara, lazima tuunganishwe na utaifa wetu ambao ni Utanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tusiruhusu dini zikatugawa, kabila zikatugawa, wala kanda. Tuunganishwe na Tanzania au Tanzania kama ambavyo waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walitamani kuona, na ndiyo misingi ambayo tuko nayo mpaka leo. Kwa hili jambo nilipenda pia nilisisitize. Lakini jambo lingine nalopenda kusema kwamba Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wahitaji vurugu. Watanzania wanahitaji kuona elimu, kwa maana shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu vikitoa huduma ili watoto wao waende, na vyuo vikuu vikitoa huduma ili watoto wao waende shule. Lakini sambamba na hilo, wanatamani kuona miundombinu ikipitika, wakulima wasafirishe bidhaa zao ziende sokoni kwa urahisi. Wanatamani kuona huduma za maji zikipatikana kwa uhakika, nishati ya umeme mpaka vijijini, na hiyo kazi kama chama kupitia ilani tumeifanya kikamilifu. Sasa Watanzania wanachohitaji ni maendeleo na kuona maisha yao yanazidi kuwa bora. Tuwaombe na kueleza wanasiasa wasifanye mambo ambayo yataleta shida kwa Watanzania hawa ambao wanatamani kuona maendeleo kuliko maslahi binafsi ya mwanasiasa mmoja mmoja kama ambavyo wenzetu wanafanya. Lakini jambo lingine, waandishi wa habari, kuna upotoshaji kidogo. Kuna watu wanadiriki kusema kwamba hawaoni mambo yanayofanyika, hawaoni kazi inayofanyika. Sasa nyinyi mkikaa hapa wenyewe na mliozunguka mikoani na mawilayani mpaka vijijini, kila kijiji kina umeme, maana yake kuna kazi inafanyika, na tuna maelfu ya vijiji ndani ya nchi hii. Kila wilaya ina kazi inafanyika, kila mkoa una hospitali ya rufaa ya mkoa, maana yake kuna kazi. Ni kupita kwenye lami kuanzia Dar es Salaam. Sekta ya kilimo, mbolea za ruzuku, pembejeo za ruzuku zinatolewa na serikali, maana yake kuna kazi inayofanyika, ipo. Ukienda kwenye miradi ya Mapinduzi, lakini ukienda katika sekta ya nishati, madini na kadhalika, mambo mengi mazuri yamefanyika. Sasa anaposimama mtu kwa makusudi anasema hatuoni kilichofanyika, maana yake huyu mtu ni muongo, na uongo ukisemwa sana huo unageuka ukweli. Nani wa kuusema huo ukweli? Ni sisi Watanzania wenyewe, waandishi wa habari kupitia kalamu zenu. Lakini Watanzania pia wanaona sana miradi ya kimkakati ya taifa letu, ambapo miradi hiyo imeanzishwa awamu ya 5 wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, na miradi ile wakati Dr. Magufuli anafariki mingi ilikuwa haijafika 35%. Tukianza na bwawa la Mwalimu Nyerere ilikuwa 31%. Mradi wa trilioni 6 bilioni 500 ambao unazalisha megawati za umeme 2115. Ule mradi leo tunapozungumza Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaukamilisha na umeshaunganishwa kwenye gridi ya taifa, na umeme huo unatumika kwa Watanzania mikoa yote. Sasa mtu anakuambia kazi haijafanyika, maana yake huyu ni muongo na ni tapeli wa kisiasa.
Ukija reli ya kisasa hii ambayo SGR mnapanda kila siku treni kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, watu wanasafiri, treni imenunuliwa. Ule mradi ulikuwa 34%, mradi wa trilioni 7 bilioni 200 umeshakamilika, kazi kubwa imefanyika. Ukienda Mwanza, mliofika kanda ya Ziwa, tuna daraja pale la Kigongo Busisi la bilioni 700, daraja la Magufuli ambalo lilikuwa asilimia pia 32. Leo ule mradi umeshakamilika, magari yanapita ziwani, maisha yanaendelea. Ukienda hospitali za rufaa, kuna vifaa tiba vya fedha nyingi, digital x-ray machine, CT scan zipo mle ndani. Zamani watu wanatoka mkoa mmoja kwenda Muhimbili. Leo kila mikoa ina facility, huduma zipo, vifaa vipo, wanatibiwa katika mikoa yao. Moja, imeepusha gharama, lakini mambo ya maisha ya uboreshaji wa afya yanakwenda vizuri. Vifo vya mama na mtoto vimepungua, wodi za wazazi zimejengwa. Sasa anaposimama mtu anajaribu kutengeneza uongo, maana yake huyu ni tapeli wa kisiasa na hajui anachokifanya. Sasa Watanzania lazima watambue kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria kupeleka huduma kwa wananchi wake. Tangu zamani imefanya na leo inaendelea kufanya. Kwa upotoshaji huu lazima tuukemee kwamba mambo mengi makubwa yamefanyika katika nchi hii. Mapato yanakusanywa vizuri, uchumi unakwenda vizuri. Ukienda bandarini pale, kazi kubwa imefanyika. Uwekezaji wa bandari umeongeza mapato, lakini ulipotoshwa sana wakati uwekezaji unaanza kufanyika. Ukienda TANESCO huko kwenye shirika letu, kazi kubwa imefanyika. Miundombinu mingi imejengwa na maboresho makubwa yamefanyika. Nishati sasa hivi imetulia, tofauti na mgao ambao tulikuwa tuna experience miaka 2-3 hapo nyuma. Sasa wanaposimama watu wakatoa taarifa za uongo, hilo jambo lazima tulikemee na lazima tulitolee ufafanuzi, na tuwaombe wenzetu kwamba wawe wa kweli kwa yale ambayo yanafanyika. Na upotoshaji mwingine ambao unafanywa, wanasiasa wapo ambao wanahubiri chuki, wanapandikiza chuki kwa Watanzania kwamba wavichukie vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa mtu yoyote anayehamasisha umma uchukie vyombo vya ulinzi na usalama, aidha ni muhalifu au ana mambo ambayo yanakinzana na mambo ya maadili ya taifa. Kwa sababu leo tunapoongelea vyombo vya ulinzi na usalama, ndio usalama wa nchi yetu. Mwahi kujiuliza siku moja, ndugu waandishi wa habari, kwamba tukisema askari wote, wanajeshi wote, idara ya usalama wa taifa, zimamoto, uhamiaji, magereza, waondoke waende likizo nyumbani kwao kwa muda hata wa wiki moja tu, nini kitatokea ndani ya nchi hii? Sasa ulinzi wetu ni kuthamini na kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sisi tunapolala, kuna watu hawalali, wanakesha, askari wetu, polisi wetu, wanajeshi wetu. Tunapofanya biashara, ikifika usiku tunafunga maduka, tunaenda nyumbani, kuna watu wanalinda hizi biashara. Kuna watu wana vituo vya redio, usiku wengine wanaondoka, kuna askari wanalinda, kuna doria ambazo zinapita kuhakikisha usalama. Lakini watu wetu wa vyombo wamekula kiapo cha kulinda nchi mpaka vifo vyao, ndio kiapo ambacho wamekula. Lakini huyu anayehamasisha umma kwamba uchukie vyombo, yeye kiapo alichokula ni cha ndoa tu, kwamba atampenda mke wake mpaka kufa, na bado anasalitiana ndani ya ndoa zao. Sasa mambo kama haya mtambuka ya kitaifa hayahitaji siasa, yanahitaji ukweli, yanahitaji uthabiti, na tujue kuiharibu nchi ni jambo la sekunde, kuitengeneza ni jambo la miaka. Kuna mataifa huko duniani, nimebahatika kutembelea nchi nyingi, kuna mataifa huko duniani hawawezi kukaa ndani hivi tulivyokaa sisi, na mengine mnayajua yapo. Kuna watu wanatamani kufanya mikutano ya hadhara, hiyo fursa haipo. Kwa nini? Kwa sababu walichezea amani ya nchi zao. Sasa tusiingie Watanzania katika mkenge huo wa kuharibu nchi yetu, kuchukia vyombo vyetu. Wanaotuhamasisha hao, napenda kusema wana mapepo, inabidi wakemewe, waombewe na Mungu awasaidie waokoke, kwa sababu hiyo dhambi ni mbaya sana. Kwa hiyo ulinzi wa nchi ni wa kila mwananchi, na niwaombe Watanzania tuweze kulinda taifa letu. Na wengine wanazungumza, wanasema kwamba kwa nini mwenezi anatembea sana, mwenezi anazunguka wilayani na mikoani, anafanya nini? Majibu ninayopenda leo kuyatoa ni machache tu. Kwanza, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali.
mwenezi tuweze kulinda taifa letu. Baba ya chama na akipokea maagizo ya katibu mkuu lazima afanye kazi ya kwenda kueneza sera za chama, kukagua miradi ya maendeleo, kusimamia utekelezaji wa ilani. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazishusha lazima tukaangalie kama ni fedha ya hospitali imeletwa, hospitali iko wapi? Watumishi wa umma au waliopewa dhamana watuoneshe. Tukiitizama tukaikuta hakutakuwa na kesi, lakini tukikuta haipo, maana yake hapo pana mgogoro, na tutaripoti kwa mamlaka husika kwamba kuna fedha ulileta sehemu fulani, hakuna kinachoendelea, kuna hatua inabidi zichukuliwe. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye kuzunguka, moja, kusikiliza wananchi, ndio kazi ya chama cha siasa, tunaifanya kikamilifu. Lakini la pili, kukagua utekelezaji wa ilani, fedha zilizoshushwa, ubora wa miradi na thamani ya fedha inafanyika. Kama jibu ndio, hakuna shida, lakini kama jibu ni hapana, tutachukuliana hatua. Kwa hiyo tunaisimamia serikali yetu kikamilifu. Kwa hiyo kazi ya chama sio kujifungia hapa Dodoma makao makuu. Kazi ya chama ni kwenda kwa wananchi, kujua shida za watu, changamoto zao, kuzibeba, kuzipatia ufumbuzi. Hiyo ndio kazi ya chama na tutaendelea kuifanya katika mikoa. Sera za chama, kukagua miradi ya maendeleo, kusimamia utekelezaji wa ilani. Fedha ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazishusha lazima tukaangalie kama ni fedha ya hospitali imeletwa, hospitali imebakia. Na wengine wanazungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kinashindaje? Hiki chama kinashinda vipi uchaguzi? Sasa unajua kuna maswali mengine ni marais na yanahitaji utashi mdogo tu. CCM inashinda kwa sababu tatu kubwa. Moja, CCM inatekeleza kile inachokiahidi. Ikiahidi jambo fulani kupitia ilani ya tuliahidi kama chama kwa wananchi, kila kijiji tutapeleka umeme, kila kijiji cha nchi hii kina umeme. Hiyo kazi imefanyika vijiji vyote nchini. Na wakati sera hii inaanza kuelezwa, kuna watu walibeza kwamba haiwezekani, lakini leo wanaona aibu jambo hilo limewezekana. Na kazi inayofanyika sasa ni kupeleka umeme ngazi ya vitongoji. Kabla 2030 kila kitongoji cha nchi hii kitaenda kuwaka umeme. Hata nchi jirani zinashangaa, Tanzania tumewezaje kila kijiji kupeleka umeme. Kwa hiyo mtu akiona kwamba hakuna kinachofanyika, nimesema huyu ana mapepo, akemewe ili Mungu amsaidie aweze kumwokoa. Kwa hiyo chama hiki kinashinda kwa sababu kikiahidi kinatekeleza. Tumeahidi miundombinu ya elimu imejengwa, barabara zimejengwa, afya, vituo vya afya vipo, zahanati zipo, hospitali za wilaya zipo, za rufaa zipo. Kila kitu ambacho kipo ndani ya ilani kimefanyiwa kazi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba chama kikiahidi kinapeleka na kinatekeleza. Lakini la pili, chama hiki kinashinda kwa sababu kina watu. Sisi tuna mtaji wa watu wa asilimia kubwa. Chama cha Mapinduzi nchini ndio chama kikubwa, ndio chama cha Watanzania. Ukienda chini, tuna kitu kinaitwa shina, tuna kitu kinaitwa tawi, kuna kitu kinaitwa kata, kuna kitu kinaitwa wilaya, kuna kitu kinaitwa mkoa na taifa. Kwamba hii ni leadership ambayo ipo kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Huko kote kuna viongozi. Pale kwenye shina tuna mabalozi wa mashina. Na kwenye ziara hizi tumetembelea mabalozi wa mashina, na Mheshimiwa Rais alikutana na balozi wake pale Chamwino, na hiyo kazi akaongea nao, akaifanya vizuri, akakijenga chama. Na ili chama kiweze kufanikiwa lazima kiwe na mtaji wa watu. Mtaji wa watu unaupata wapi? Kwenye shina. Sasa sisi tuna mashina zaidi ya malaki na malaki na malaki ya mashina ndani ya nchi hii. Pale kwa balozi kuna idadi ya nyumba kuanzia 10 mpaka 150. Hizo nyumba balozi yeye ni kiongozi. Mtaji wa kwanza upo, lakini vyama vingine havina balozi popote. Tafuteni, fanyeni research, mje mtuletee Chadema wana balozi wapi, ACT wana balozi wapi, na vyama vyote vilivyosalia vina mabalozi wapi? Hawana mabalozi. Na ukikosa balozi huna mtaji wa watu. Ukienda kwenye kata zote sisi tupo na tuna ofisi. Wenzetu hawana ofisi kwenye kata, hawana viongozi wa kata. Huo mtaji wa watu wanaupata wapi? Ukienda wilayani tupo. Tuna ngazi za wilaya, kila wilaya ina ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ngazi ya mkoa, kila mkoa una ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ukija taifani ofisi zipo na nyingine hizi mmekalia hapa. Kwa hiyo ni chama taasisi. Ni chama chenye mfumo wa kiuongozi unaoaminika, unaoeleweka, tofauti na hivi vyama vidogo vingine. Sasa mtu anapouliza CCM inashindaje, ina mtaji na ina muscles za watu. Wapo kuanzia chini
mpaka juu, kitu ambacho vyama vingine hawana mtaji wa watu kwa sababu hawaaminiki. Lakini jambo la tatu ambalo ya matamshi kwa umma kwenye mikutano yetu, tuna watoto wanashiriki, wanasikia, maana yake tunaharibu hiki kizazi. Sasa ni washauri vyama vingine wenzangu watumina ambao watakuja kuwa hawana maadili. Lakini jambo lingine ninalopenda kulisema, Chuo Kikuu cha Iringa, nimetoka pale nimekuwa katibu mkuu wa vyuo vyote Tanzania kwa maana ya TAHLISO. Nimetoka pale nimegombea udiwani, nikashinda kura za maoni, uchaguzi mkuu sikushinda. Nimetoka hapo nimekuwa kiongozi wa UVCCM wa mkoa, nimemaliza, nimeenda kukimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, nimefanya kazi miezi 7 usiku na mchana, tumemaliza, nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nimeenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ramba Singida, nimetoka nimekuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana wa CCM taifa, nimerudishwa tena kuwa mkuu wa wilaya Urambo, nimekuwa mkuu wa mkoa Simiu. Nimekaa Simiu mwaka na miezi kadhaa, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nimetoka Arusha nimekuwa mwenezi wa chama hiki. Sasa ukisimamisha mimi na Bwana Heche, hata kwa experience kweli, yani unaweza ukachambua kitu gani? Yeye mwenyewe anajua, ndio maana hata kwenye mdahalo hataki. Juzi ameulizwa, bwana mdahalo vipi? Anatoka nje ya key. Sasa mimi bado namhitaji, mwambie namhitaji, tukae tuzungumze ili tujenge hoja ambazo zitakuwa na maslahi mapana kwa taifa. Kwa hiyo chama hiki kinaandaa viongozi wenzetu wanaokoteza viongozi na kuleta ushahidi. Msije mkashangaa 2015 tuliwaazima mzee Lowassa, nafikiri mnakumbuka. Kwa hiyo hata 2030 msije mkashangaa tukawaazima tena mtu mwingine kule. Hawana watu pale kwenye shina. Tuna mabalozi wa mashina, na kwenye ziara hizi tumetembelea mabalozi wa mashina, na Mheshimiwa Rais alikutana na balozi wake pale Chamwino, na hiyo kazi akaongea nao, akaifanya vizuri, akakijenga chama. Na ili chama kiweze kufanikiwa lazima kiwe na mtaji wa watu. Mtaji wa watu unaupata wapi? Kwenye shina. Sasa sisi tuna mashina zaidi ya malaki na malaki na malaki ya mashina ndani ya nchi hii. Pale kwa balozi kuna idadi ya nyumba kuanzia 10 mpaka 150. Hizo nyumba balozi yeye ni kiongozi. Mtaji wa kwanza upo, lakini vyama vingine havina balozi popote. Tafuteni, fanyeni research, mje mtuletee Chadema wana balozi wapi? ACT wana balozi wapi? Na vyama vyote vilivyosalia vina mabalozi wapi? Hawana mabalozi. Na ukikosa balozi huna mtaji wa watu. Ukienda kwenye kata zote sisi tupo na tuna ofisi. Wenzetu hawana ofisi kwenye kata, hawana viongozi wa kata. Huo mtaji wa watu wanaupata wapi? Ukienda wilayani tupo. Tuna ngazi za wilaya, kila wilaya ina ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ngazi ya mkoa, kila mkoa una ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ukija taifani ofisi zipo, na nyingine hizi mmekalia hapa. Kwa hiyo ni chama taasisi. Ni chama chenye mfumo wa kiuongozi unaoaminika, unaoeleweka, tofauti na hivi vyama vidogo vingine. Sasa mtu anapouliza CCM inashindaje, ina mtaji na ina masozi za watu, wapo kuanzia chini mpaka juu, kitu ambacho vyama vingine hawana mtaji wa watu kwa sababu hawaaminiki. Lakini jambo la tatu ambalo chama hiki kinashinda, kinaandaa viongozi bora. Fedha za zamani zinaitwaje hizi? Nini sijui, rupia. Yes, umenisaidia. Huyo sijui rupia. Unamkuta Boniai, unamkuta msanii wa mziki Sugu, wako pale wote wanahubiri, wanafundishwa leadership pale, uongozi vizuri. Wakigraduate wanatoka wanaingia umoja wa vijana, ambao na sisi tumepita umoja wa vijana. Kitoka umoja wa vijana pale umepikwa kwenye tanuru, umeiva, sasa unapelekwa kwenye jumuiya, either UWT au wazazi au ndani ya chama chenyewe, au uende serikalini. Na huko serikalini waliopikwa kwenye uongozi mnawajua ni wengi. Mawaziri wapo, wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya wapo, wabunge wapo, waliopita UVCCM wamejaa, mnawajua. Na mimi nimepita kwenye tanuru la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Iringa, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu. Sasa chama hiki kinaandaa viongozi. Wakisha graduate huko kote, sasa tayari wanaenda kutoa huduma kwa umma. Wanafundishwa maadili, nidhamu, kufanya siasa za kistaarabu. Ndio maana huwezi kuona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata mwendaje CCM, kiona lami yoyote ya Tanzania jua ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, hadharani, akitoa lugha zenye ukakasi hadharani, hata siku moja. Lakini wenzetu wa vyama vingine matusi ndio ajenda yao, wakiamini kwamba inawapa umaarufu wa kisiasa, lakini wanamomonyoa maadili ya taifa letu. Kiongozi, mjumbe wa kamati kuu, unapotoa lugha ya matamshi kwa umma
kwenye mikutano yetu tuna watoto wanashiriki, wanasikia, maana yake tunaharibu hiki kizazi. Sasa ni washauri vyama vingine wenzangu watumie lugha za staha, kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaongoza kwa kutukana matusi katika majukwaa ya kisiasa. Sasa wanaandaa taifa la vijana ambao watakuja kuwa hawana maadili. Lakini jambo lingine ninalopenda kulisema, CCM ikiandaa kiongozi akitoka kwa umma, anakuwa ni kiongozi anayeeleweka, ana heshima, anajua nini aseme, nini asiseme, nini afanye, nini asifanye, na watu wanakuwa tayari kuweza kumsikiliza, tofauti na vyama vingine. Ndio maana wanaposimama viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliopitia kwenye maadili mazuri, malezi mazuri ndani ya chama hiki, wakitoa hata speech wanasema kuna kiongozi. Lakini jambo lingine, sisi sio chama cha matukio. Sisi ni chama cha kazi muda wote. Hatupelekeshwi na ajenda za matukio. Wakati yule rais wa Venezuela amekamatwa, ilikuwa ndo ajenda ya Chadema. Iran ilipoanza ndo ajenda ya Chadema. Imetokea sijui kuna gari huko likipata pancha wanabeba, hiyo ndo ajenda yao. Sasa huelewi wana dira ipi, wana sera zipi, hujui yani kwamba hawa wanataka. Mimi nawaambia leo, na nyinyi ni mashahidi, hata hichi ninachokiongea leo hiki kitakuwa ni ajenda yao, kwa sababu hawana ajenda. Kama naongea uongo mtania, labda waone aibu. Yani unaweza ukachambua kitu gani? Yeye mwenyewe anajua, ndio maana hata kwenye mdahalo hataki. Juzi ameulizwa, bwana mdahalo vipi? Anatoka nje ya kii. Sasa mimi bado namhitaji, mwambie namhitaji, tukae tuzungumze ili tujenge hoja ambayo. Ninalopenda kulisema ni kwamba Chadema kimetoka kuwa chama cha siasa, limekuwa ni kundi la wanaharakati. Chadema kimetoka kuwa chama cha siasa, limekuwa ni kundi la wanaharakati, wanaendeshwa na remote. Kwa hiyo chama hiki kinaandaa viongozi wenzetu, wanaokoteza viongozi na kuleta ushahidi. Wale wanaharakati ndio hao viongozi wametekwa humo, wanafanya hayo mambo. Sasa hiki sio chama cha siasa, ni kigenge na kikundi ambacho kimepotea ndani, ambao unatija. Tusifanye ushindani ambao hauna tija, lakini tufanye ushindani wa kuijenga nchi, sio kuibomoa nchi. Tufanye ushindani wa kuunganisha Watanzania, sio kuwatenga Watanzania. Lakini tusitumie harakati kuharibu nchi, alafu tutumie fursa hiyo kujijenga kisiasa. Hiyo ni dhambi na sio jambo zuri. Kwa hiyo wenzetu tunawataka tufanye siasa za kistaarabu, na ndio maana kuthibitisha hilo, mimi bado nasisitiza waandishi wa habari, nisaidieni kuniitia Heche, Sugu, Lema, Boniai na waji kwenye mdahalo. Wao wawe wote peke yangu. Nataka tukae mezani. Bado ninawaomba sana, na Watanzania wanisikie kwamba na wahitaji niwaeleze CCM imefanya nini, na wao wakosoe, na niwape data na majibu na takwimu, kwa sababu najua pale hakuna mtu anayejua chochote. Waje tukae tuzungumze. Lakini jambo lingine, walikuwa wanasema watu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha wazee. Tunakubali ni chama cha wazee na hakuna dhambi katika uzee, na nyinyi mlioko hapa mna babu zenu ambao wamezaa wazazi wenu. Kwa hiyo ukiona mtu anadharau wazee, anatafala, hatutumii nguvu kusema CCM ni. Je, umehitimu darasa la 7 kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Study NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini.
LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni comfort zone. Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your hearts. Karibu. Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii. Shule za St. Dominic Savio na Kaglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote, kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote 4 ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha 3 na kidato cha 5 kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari 3 zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili, zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana, wakati katika shule yetu ya Kaglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote, na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo yani study tour, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.